Ahlan wa sahlan wa marhaba bikum penzi mtazamaji mahali popote ulipo, ni watumaini yangu buheri wa afya. Ni siku nyingine tena, siku ya Ijumaa Machi 25 mwaka wa 2022. Karibu kwenye Damka na Tawala asubuhi ya leo. Jina langu ni Salma binti Athmani, na kama ujuavyo huwa tunaangazia yaliyojiri magazetini asubuhi ya leo, na kama ilivyo desturi mimi hapa nimeshikilia gazeti la Taifa Leo, na taarifa iliyopewa kipaumbele na kukolezwa wino kwenye gazeti hili asubuhi ya leo ni kwamba presha kwa Raila. Presha kwa Raila. Washirika wanasiasa tofauti washinikiza kinara wa Azimio la Umoja kuteua kigogo wao mgombea mwenza. Kwa hivyo kuna presha kali ambayo inamkumba kigogo wa Azimio la Umoja ambaye ni bwana Raila Amolo Odinga, kwa kwamba kila mmoja na kila mpinzi, kila ambaye yuko ndani ya Azimio la Umoja anataka kuteuliwa na kuchaguliwa kama mgombea mwenza, lakini hadi sasa bado hajaweza kuonyesha ni nani ataweza kumteua na kumtawaza kama mgombea mwenza wake kwenye uchaguzi wa urais Agosti 9. Kwa hivyo hiyo ndio presha kwa Raila. Na katika gazeti hili la Taifa Leo kumechapishwa picha hapa ambapo wale baadhi ya wale vigogo na wanasiasa ambako wapo ndani ya chama hiki na mrengo huu wa Azimio la Umoja, na vile vile wanataka na wangependelea kuidhinishwa wao kama wagombea wenza wa kinara huyu wa ODM Raila Amolo Odinga. Na tukiangalia tu baadhi ya wale viongozi walioweza kuwekwa hapa ni governor wa Kitui Bi Charity Ngilu, ambaye yeye ndio wengi wanahoji ya kwamba pengine ama huenda kinara huyu akamteua kama mgombea mwenza wake. Na vile vile kuna kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka ambaye amejiunga tu na Azimio la Umoja majuma matatu yaliyopita. Pia yeye anapigania na vile vile kutaka sana kuteuliwa kama mgombea mwenza wa kinara huyu wa ODM Raila Amolo Odinga. Kiongozi wa Kenya Bi Martha Karua, ambaye ni siku mbili tu na ni mgeni sana ndani ya Azimio la Umoja, lakini kwa kuwa ukifika unakaribishwa kwa mikono miwili, pia wengi wanahoji ya kwamba aweze kuteuliwa Bi Martha Karua kama mgombea mwenza wake. Na vile vile mwingine ni waziri wa kilimo Peter Munya, ambaye pia yeye watu wanahisi ya kwamba huenda akaweza kuteuliwa kama mgombea mwenza. Aliyekuwa mbunge wa Gatanga Peter Kenneth, pia wengi wanahoji ya kwamba basi kinara huyu aweze kumteua yeye kama mgombea wake. Na mwingine vile vile ni governor wa Nakuru Lee Kinyanjui, ambaye pia aliweza kujiunga na Azimio la Umoja siku chache zilizopita. Kwa hivyo hawa ni wale baadhi ya viongozi ambao wanampatia pressure bwana Raila Amolo Odinga, kwa kuwa hadi sasa hajaweza kufahamu hasa ni nani atakayemteua kama mgombea mwenza wake kwenye kinyang'anyiro cha urais cha Agosti 9. Na ni masuala haya ya uchaguzi mkuu wa Agosti 9 ni kwamba siku moja tu baada ya kinara wa Kenya Bi Martha Karua kumeza chambo cha mwimbaji urais mwaniaji urais kwa tiketi ya Azimio la Umoja katika uchaguzi mkuu wa Agosti 9, Raila Odinga sasa yumo katika njia panda amteue nani kuwa naibu wake. Kwa hivyo kinara huyu bado yuko kwenye njia panda baada ya Bi Martha Karua kuweza kujiunga na Azimio la Umoja. Tayari mkoba wake umejaa majina ya waliopendekezwa na washauri wake kushikilia wadhifa huo muhimu wenye umuhimu mkubwa serikalini. Karua anaungana kwenye foleni na kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka, waziri wa kilimo Peter Munya, aliyekuwa mbunge wa Gatanga Peter Kenneth, na governor wa Kitui Bi Charity Ngilu, na mwenzake wa Nakuru Lee Kinyanjui, ambao inaaminika wanamezea mate unaibu wa rais wa taifa hili pale endapo kinara huyu wa ODM atachaguliwa kama kiongozi wa taifa. Je, Raila na Uhuru watamteua nani? Kwa hivyo hilo ndilo swali ambalo limeweza kuulizwa kwenye gazeti hili la Taifa Leo. Kwa hivyo mimi swali hili mpenzi mtazamaji na kurushia tena kwako, na naacha wewe uamue ama utoe maoni yako kuhusiana na unahisi ni nani ambaye atateuliwa kama mgombea mwenza wa kinara wa ODM Raila Amolo Odinga kwenye uchaguzi wa Agosti 9. Na wenye kuchagua ni viongozi hawa wawili ambao ni kinara huyu wa ODM na vile vile kiongozi wa taifa Rais Uhuru Muigai Kenyatta, ambao ndio sasa wameshikana pamoja na wameamua kufanya kazi pamoja
kama kitu kimoja. Kwa hivyo hawa ndio ambao wataamua na kumchagua hasa ni nani atakaye kuwa mgombea mwenza wa kinara huyu wa ODM Raila Amolo Odinga. Ndio tunauliza, Raila atamteua nani kama mgombea mwenza wake? Wewe unahisi ya kwamba kama hawa ambao wameweza kuorodheshwa, unaona ni nani ambaye anafaa kuwa mgombea mwenza wa kinara huyu wa ODM Raila Amolo Odinga, na kama unaona anafaa, kwa sababu zipi za kimsingi ambazo unaona anafaa kuwa mgombea mwenza wa urais wa jamhuri hii ya Kenya katika kinyang'anyiro hiki cha kumtafuta rais wa tano wa taifa hili. Kwa hivyo hilo ndilo swali ambalo na kuacha nalo, ya kwamba je, Raila na Uhuru watamteua nani kama mgombea mwenza wa kinara wa ODM Raila Amolo Odinga? Ni nani hasa unaona anafaa? Ni Bi Martha Karua, ni Bi Charity Ngilu, ni governor wa Nakuru, ama ni Peter Kenneth, ama hao wengine walioweza kuorodheshwa katika gazeti hili asubuhi ya leo, na vile vile pia wale ambao tayari wameweza kuorodheshwa kwa wale washauri na wandani wa karibu wa kinara huyu wa ODM Raila Amolo Odinga. Tukiachana na taarifa hiyo, tunazidi kusonga mbele, ni kwamba Machakos wachunguza kisa cha polisi kujifyatua risasi. Machakos wachunguza kisa cha polisi kujifyatulia risasi. Kwa hivyo kuna polisi katika kaunti ya Kisumu wanachunguza kisa ambapo afisa wa polisi aliyekuwa akishika doria katika kituo cha polisi cha Kisumu Main Prison ambao ni Kodiaga alijitoa uhai. Constable Fred Onyango alijifyatulia risasi wakati alikuwa akishikilia doria na mwenzake Kevin Wandera. Hata hivyo, ripoti ya polisi ilionyesha kuwa mwathiriwa alikuwa amelewa. Kwa hivyo kulingana na ile ripoti ambayo kwa sasa imetolewa kutokana na kifo kile, ni kwamba mwathiriwa huyu alikuwa mlevi, ndio maana ikampelekea yeye kujifyatulia risasi na kujitoa uhai wake. Lakini bado hadi sasa wanaendelea kuchunguza kisa hiki cha polisi huyo kuweza kujitoa risasi, kujimuminia risasi hadi kifo chake. Kwa hivyo wale makachero wa kaunti ile ya Kisumu wanafuatilia kisa hicho cha karibu. Na vile vile pia tukizungumzia masuala haya, kitengo hiki cha ulinzi wa usalama katika taifa hili la Kenya, jana ilikuwa ni masuala ya jaribio hili la kuchagua ni nani watakaokuwa maafisa wa polisi kwa kile kitengo cha Kenya polisi. Lakini idadi ilionekana ya chini mno ya wa Kenya na vijana waliojitokeza kutafuta nafasi ya ajira ambao nafasi ya kitengo hiki, ambao ni maswali mengi yameweza kuibuka kote nchini kuhusiana na ni vipi mambo yamebadilika, kwa sababu ni tofauti kabisa na ikilinganishwa na miaka ya nyuma, ya kwamba vijana wengi hujitokeza wengi wakifika wakati kama huu wa kutafutwa mazoezi kama lile ambalo liliweza kufanyika jana katika sehemu tofauti za taifa hili, jambo ambalo limetia wengi tumbo joto na vile vile kuweka Wakenya wengi na maswali ya kwamba ni kwa nini vijana wengi wa Kenya wameweza kususia kuweza kujiunga na zoezi hili la kutafuta maafisa wa polisi ama maafisa wa ulinzi wa taifa hili la Kenya. Wengi wanatoa sababu nyingi, lakini sijui kama mpenzi mtazamaji wengine, moja ya sababu ambazo iliweza kutolewa ni kuhusiana na kwamba polisi wanapitia maisha magumu kazini na hata mazingira yao huwa ni mabaya zaidi, jambo ambalo linapelekea na kutia uoga wengi wa vijana hapa nchini kuweza kususia kazi hii. Na jambo lingine pia ni kuhusiana na masuala yale wanayopitia, inawapelekea hao baadhi ya maafisa wa polisi kujitoa uhai kwa njia za kutatanisha, jambo ambalo linawapa hofu vijana wengi na kuhisi ya kwamba huenda pia wakijiunga na kikosi hichi, basi huenda mwisho wakaishia kujitoa uhai, kwa kuwa sababu kutokana na mazingira na vile vile masuala ya kulipwa mishahara yao. Sasa sijui pengine ni sababu kama hizi, lakini tunaona bado visa vya maaskari kuweza kujitoa uhai vinakithiri katika taifa hili la Kenya, huku zoezi hilo kwa mara ya kwanza katika taifa hili kuandikisha idadi ya chini mno ya wale vijana waliojitokeza kujiandikisha na vile vile kutaka kufanya yale maombi ya kujiunga na kikosi hiki. Tukiachana na taarifa hiyo kutoka kaunti ile ya Kisumu, tunazidi kusonga mbele, ni kwamba 9 kumteua mmoja awakabili Raila na Ruto. 9 kumteua mmoja
awakabili Raila na Ruto. Wawaniaji hao walisema kuwa wataungana na kuunda muungano wa Eagles National Alliance na waweze kuungana kuweza kuwakabili vinara hawa wawili Raila na Ruto, kwa kuwa viongozi na wanasiasa wengi hapa nchini wamekuja pamoja na kuanza kusifia na kuunga mkono masuala ya siasa za mrengo na vile vile siasa za kuungana vyama vya kisiasa hapa nchini, jambo ambalo hapo awali lilikuwa limekataliwa na naibu wa rais Daktari William Samoei Ruto, lakini kwa sasa pia yeye amekuwa hivi punde mwenye kuliunga mkono jambo hilo na kuungana na vile vyama vidogo vidogo vya taifa hili kuweza kujiunga nalo na kuunga muungano wa Kenya Kwanza. Sasa katika kile kinyang'anyiro cha kiti cha urais, japokuwa wako wengi wanaowania kiti hiki cha urais, lakini wanasema wale wadadisi wa masuala haya ya kisiasa ya kwamba fahali ya mafarasi ni wawili, na farasi hawa basi ni kinara huyu wa ODM Raila Amolo Odinga na mwenza wake naibu wa rais Daktari William Samoei Ruto. Lakini sasa kuna vigogo na wanasiasa wengine 9 ambao wamesema ya kwamba wataunga muungano mmoja na waweze kuwatoa jasho na kuwakabili vinara hawa wawili Raila na Ruto kwenye kinyang'anyiro cha urais cha Agosti 9 na waweze kuchukua hatamu ya urais mbali na wawili hawa wanaoweza kutambulika. Kwa hivyo wale ambao wanahoji ya kwamba farasi ni wawili kwenye kinyang'anyiro hiki, basi kuna timu nyingine mpya ambayo imeamua ya kwamba wataweza kumteua mmoja wao na awanie kiti cha urais na waweze kuwashinda hawa wawili wanaojulikana, ambaye ni naibu wa rais na vile vile kiongozi wa chama cha ODM. Na wenyewe wale wadadisi wanasema kwenye siasa ama kwenye masuala haya ya siasa kila kitu kinawezekana. Yale yaliyozungumzwa jana na mwanasiasa ni tofauti na yale anayoyazungumza leo, na ni tofauti kabisa na yale atakayoyazungumza na kuyafanya kesho. Kwa hivyo pengine huenda ikawa hawa 9 wataweza kuja na kuwatingisha vigogo hawa wawili na wawaniaji hawa wa kiti hiki cha urais wa taifa hili la Kenya. Walisema kuwa nia yao ni kumteua kiongozi atakayetetea maslahi ya wananchi wa kuwasaidia bila ubaguzi. Hao wana nia hiyo ya kusaidia wale wananchi bila ubaguzi na kuyatetea yale maslahi ya Wakenya endapo watateuliwa na kuchaguliwa kama rais wa jamhuri hii ya Kenya, pale watakapomuidhinisha mmoja wao aweze kupeperusha bendera hiyo ya kiti cha urais. Na ni kwamba watu 9 ambao wamejitokeza kutaka kuwania urais mwaka huu wanapanga kumteua mmoja wao kumenyana na Raila Odinga wa Azimio la Umoja na William Ruto wa Kenya Kwanza Agosti 9. Wakizungumza na wanahabari jana jijini Nairobi, wawaniaji hao walisema kuwa wataungana na kuunda muungano wa Eagles Nation Alliance. Kwa hivyo muungano wao utaitwa Eagles National Alliance. Huo ndio muungano mpya, mbali na muungano wa Azimio la Umoja, mbali na muungano wa Kenya Kwanza. Sasa kutakuwa na muungano wa Eagles National Alliance, ambao ni muungano uliowaleta pamoja vigogo 9 ambao walikuwa na nia ya kuwania kiti hiki cha urais, na sasa wameungana na kusema ya kwamba watasimamisha tu kigogo mmoja ambaye ataweza kukabiliana na wawili hawa. Wakiongozwa na Walter Mungare wa chama cha Umoja Summit, walisema kuwa nia yao ni kumteua kiongozi atakayetetea wananchi na maslahi yao katika taifa hili la Kenya bila ubaguzi wowote. Bwana Mungari pia alisema atakayeteuliwa kupeperusha bendera hiyo ya kiti cha urais kupitia muungano huo ataungwa mkono na makanisa yote nchini. Kwa hivyo swala hili naona wameliingiza kidogo na masuala ya dini. Makanisa wana uhakika ya kwamba yule watakayemteua basi ataungwa mkono na makanisa katika taifa hili la Kenya. Lakini tu kumbuke tu ya kwamba viongozi pia na waumini wa makanisa mbalimbali hapa nchini walizungumza kwa sauti moja, wakasema ya kwamba hawataki siasa makanisani na vile vile hawataki kuhusishwa na masuala haya ya kisiasa. Lakini tunaona muungano huo ambao utaweza kuteua kiongozi mmoja atakayepeperusha bendera yao ya urais, basi wamesema na kuamini ya kwamba wataungwa mkono na makanisa hapa nchini. Tumechoka kuwachagua viongozi ambao nia yao ni kuendelea kufilisisha uchumi wa nchi. Tunataka mabadiliko sasa. Kwa hivyo tumekuja pamoja kama wawaniaji wa urais ili tuweze kuunganisha
nguvu na uwezo wetu. Tunataka tuunde serikali yenye sura mpya. Akasema Bwana Mongare ambaye yeye ndio msemaji wa muungano huu wa Eagles National Alliance. Sasa huu ni muungano mpya ambaye umekuja kwa kasi mno na unajiamini vikali kuhusiana na kuwania kiti hiki cha urais cha Agosti 9 kwenye uchaguzi mkuu. Tukiachana na taarifa hiyo ya Eagles National Alliance, tunazidi kusonga mbele. Taarifa nyingine ambayo iko hapa katika gazeti hili asubuhi ya leo ni kwamba Achani aponda wapinzani wake kuhusu maendeleo ya kaunti. Bi Fatuma Achani aponda wale wapinzani wake kuhusu maendeleo ya kaunti ile ya Kwale. Kwa hivyo awataka waelezee walichofanya kusaidia kaunti hiyo kimaendeleo, akisema yeye ana rekodi nzuri. Haya ni maneno yaliyozungumzwa na naibu gavana na vile vile mwaniaji wa kiti cha ugavana wa kaunti ile ya Kwale, Bi Fatuma Achani, kwa kuwa wapinzani wake wamekuwa wa hivi punde kumpinga kwa yale mambo ambayo anasema yeye mwenyewe aliyafanya. Lakini wale wapinzani wake wanahoji ya kwamba anachokizungumza Bi Fatuma Achani ni tofauti kabisa na yale mambo ambayo yako kwa ground. Kwa hivyo anaweza kudanganya wananchi na wakazi wa kaunti ile ya Kwale na vile vile kumpinga vikali kwa ile miradi anayosema ya kwamba yeye alichangia pakubwa kuifanikisha miradi ile kaunti ya Kwale. Kwa hivyo sasa Bi Fatuma Achani kwa mara nyingine tena, kwa mara ya pili, amejitokeza na kusema ya kwamba wale wanaompinga kwa ile miradi ambao wanahisi ya kwamba hakuhusika, basi wajitokeze na waonyeshe wao wamesaidia nini ama wamechangia nini katika maendeleo ya Kwale kwa kile kipindi ambacho yeye amekuwa naibu gavana wa kaunti ile. Kwa hivyo hayo ni masuala ya kisiasa na hasa ni nani atakayeweza kupeperusha bendera ile ya kaunti ya Kwale wakati gavana wa kaunti ile anapomaliza hatamu yake ya pili na ya mwisho uongozini kama gavana wa kaunti hiyo. Naibu gavana wa Kwale Bi Fatuma Achani ametoa changamoto kwa wapinzani wake katika kinyang'anyiro cha ugavana. Waelezee wananchi maendeleo ambayo wamewafanyia kufikia sasa ndio waweze kumpinga na yale anayoyazungumza. Akizungumza wakati wa kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa zahanati ya Galana na bweni la chuo cha anwani cha Galana katika wadi ya Simba Golini, kaunti ndogo ya Matuga, Bi Achani alidai kuwa tofauti na wenzake yeye tayari ameonyesha uwezo wake wa kubadilisha maisha ya wananchi na wakazi wa Kwale. Niko tayari zaidi na nimepata ujuzi wa kutosha kuongoza na nikichaonyesha haya kupitia kwa miradi ya kubadilisha maisha ambayo tulianzisha kwa miaka 10 iliyopita. Wapinzani wangu hawana chochote cha kuonyesha, kwa hivyo na waomba wapige kura wanichague ifikapo Agosti 9, akasema Bi Fatuma Achani. Kwa hivyo ni masuala hayo ya siasa za kaunti ya Kwale katika kinyang'anyiro kile cha kiti cha ugavana kaunti hiyo. Tukiachana na masuala hayo ya kaunti ya Kwale, tunazidi kusonga mbele ni kwamba gavana apuuza madai ya ufisadi Tana River. Gavana apuuza madai ya ufisadi kaunti ile ya Tana River. Kwa hivyo ni gavana yule wa Tana River Bwana Dhadho Godhana amedai ya kwamba kashfa ya ufisadi inayoandama imechochewa kisiasa na wala sio masuala ya kweli. EACC ilimruhusisha na kumhusisha na kashfa ya ununuzi wa magari na pikipiki kwa bei ya juu kupitia kiasi ambayo hali hiyo inasemekana ilisababisha ubadhirifu wa mamilioni ya pesa za umma ya kaunti hiyo ya Tana River. Kinyume na madai yanayotolewa, utawala wangu umejitahidi sana kuangamiza ufisadi na kujibu maswali kuhusu kashfa zilizotokea katika utawala uliotangulia, alisema Gavana Dhadho Godhana wa kaunti ile ya Tana River. Kwa hivyo yale maswala ambayo yanashuhudiwa katika kaunti ya Kwale ni sawia na yale ambayo yanashuhudiwa katika kaunti ile anayoiongoza Dhadho Godhana ya Tana River kuhusiana na zile kashfa na maneno ya ufisadi ambayo yanahusishwa
wale viongozi na wawaniaji mbalimbali wanaowania nyadhifa hiyo ya ugavana wa kaunti hizo mbili. Kwa hivyo tunaona vita vinavyoendelea katika kaunti ile ya Kwale ni sawia tu na vile vile ambavyo vinaendelea katika kaunti ile ya Tana River. Lakini kama tulivyosema ya kwamba ni msimu wa siasa na kila mwanasiasa atajitokeza kuzungumza yale anayoona ya kwamba yataweza kuwapendezeshea na kuwafurahisha na kuwaridhisha wananchi. Lakini siku zote nasema mwananchi mpiga kura ndiye atakayeamua siku ile ya Agosti 9 kwa sababu yeye ndiye atajua ni kiongozi nani ambaye atamchagua na amuongoze katika miaka mitano ama hata 10 ijayo kuanzia Agosti 9. Na ndio tukauliza pia swali siku ile ya Jumatatu ya kwamba ni kiongozi gani utakayemchagua wewe mwananchi mpiga kura? Utachagua kiongozi kulingana na sera zake ama kulingana na muungano ama chama kile anachowania nacho? Kwa hivyo huo ni uamuzi ambao utauamua wewe ifikapo Agosti 9. Koti ya giza aliyefutwa kazi alipwe shilingi 1580. Koti ya giza aliyefutwa kazi alipwe shilingi 1580 pesa taslim ya hapa nchini Kenya. Mwanamke aliyefutwa kazi wakati wa mlipuko wa janga la COVID-19 atalipwa pesa shilingi 1580 baada ya kuwasilisha malalamishi mahakamani. Kwa hivyo koti hiyo imeamuru kesi imeamuru hivyo baada ya mwanamke huyo kuweza kufikisha malalamishi hayo mbele ya mahakama. Jaji Byron Onyaga Jaji Byram Onganya kumradhi wa mahakama ya ajira mjini Mombasa aliagiza kuwa Bi Helen Oluoch alipewa pesa hizo alipwe pesa hizo baada ya kupata kwamba taratibu hazikufuatwa wakati aliposimamishwa kazi wakati wa janga hilo la corona lilipoingia katika taifa hili la Kenya. Mwanamke huyo amekuwa akifanya kazi kama meneja katika hoteli ya Diani Reef kaunti ile ya Kwale. Kwa msingi huo mahakama inaona kwamba Bi Aluoch hakusimamishwa kazi kwa njia ya haki wala kiutaratibu kufuatwa. Kwa hivyo naamuru ya kwamba mshukiwa huyo ama mlalamishi huyo alipwe pesa hiyo, alisema jaji huyo wa kaunti hii ya Mombasa. Na mahakama hiyo hata hivyo ilisema kuwa sababu ya kutofuatwa na kuwa wazi katika kazi hiyo haikuwa halali kutokana na hali ambayo hoteli hiyo ilijipata ikifuatia mkurupuko wa ugonjwa huo wa COVID-19. Kwa hivyo kulingana na jaji huyu ni kwamba pia hoteli ile inakumbwa na masuala tofauti tofauti ya kwamba haikuwa inafanya kazi kihalali. Kwa hivyo ilikuwa inafanya kazi kinyume cha sheria. Kwa hivyo sasa mwanamke yule baada ya kuachishwa kazi basi anatakiwa aweze kulipwa shilingi 1580 kwa kuwa aliachishwa kazi bila kufuatwa kanuni na sheria za ajira za humu nchini. Kwa hivyo ni faida tu na tunatambua ya kwamba wako wengi mamilioni ya Wakenya walioweza kuachishwa kazi punde tu baada ya janga hili lilipoweza kuvamia taifa hili la Kenya mnamo Machi mwaka wa 2020. Lakini wengi wa Wakenya walitafuta njia mbadala za kuweza kujitafutia riziki na wako wengi pia walioona ya kwamba wana haki ya kulilia haki zao kwa kuwa wamefutwa kazi kinyume na sheria, kama vile Bi Aluoch ambaye aliweza kufikisha malalamishi hayo mahakamani na pale jana mahakama ikaweza kuamuru alipwe pesa hiyo ambayo iliweza ilitakiwa ile hoteli ambayo ilikuwa imemwajiri basi iweze kumlipa kwa kuweza kumfuta kazi kinyume na sheria. Jumwa ataka UDA iache ifanye mchujo wazi. Jumwa ataka UDA iache mchujo wazi. Hayo ni matakwa ya wale baadhi ya viongozi na wanasiasa na vile vile wanaoegemea mrengo huu wa naibu wa rais Daktari William Samoei Arap Ruto ni kwamba Jumwa ataka sajili ya IBC itumike wakati wa mchujo wa chama cha United Democratic Alliance. Kwingineko, seneta wa Kilifi bwana Stewart Mazayo amtaka bwana Fikirini Jacobs ajiondoe kwa mchujo wa chama cha ODM. Kwa hivyo wakati mbunge wa Malindi Bi Aisha Jumwa anapotaka mchujo wa wazi, basi vile vile tunamuona seneta yule wa kaunti ya Kilifi bwana Stewart Mazayo anamtaka bwana Fikirini Jacobs ajiondoe katika mchujo wa chama cha ODM kaunti hiyo ya Kilifi. Mbunge wa Malindi Bi Aisha Jumwa ametaka chama cha United
Democratic Alliance almaarufu UDA kitumie asajili za wapiga kura kutoka kwa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC kwa mchujo utakaofanyika mwezi ujao, akisema huo ni uamuzi wao wanachama wengi. Kwa hivyo wengi wape, na anataka chama hiki kiweze kufuata ule uamuzi wa wanachama wengi wanaotaka. Iwapo mwelekeo huo utachukuliwa, itamaanisha yeyote asiye aliyesajiliwa na IEBC kama mpiga kura atakuwa huru kuchagua wagombeaji wa UDA hata kama mpiga kura huyo si mwanachama wa chama hicho. Kwa hivyo iwapo swala hili aliloliwasilisha Bi Aisha Juma litaweza kuchukuliwa, basi litamfanya mwananchi mpiga kura aweze kupiga kura za haki hata iwapo yeye sio mwanachama wa chama hiki cha UDA, chama cha United Democratic Alliance. Mpango wetu ulikuwa ni kutumia sajili za chama katika kura za mchujo, lakini watu walienda mahakamani na mahakama ikatoa uamuzi wa kwamba tunaweza kutumia sajili zote ya IEBC na ya chama. Na hapa watu wamekubali watumie sajili ya IEBC, akasema Bi Aisha Jumu. Kwa hivyo kulingana na mahakama ilikuwa imeamuru ya kwamba chama kinaweza kutumia sajili zote, sajili ile ya IEBC na vile vile sajili ya chama cha UDA. Lakini kwa sasa kulingana na wananchi na wanachama wengi wanaoegemea mrengo huu wa UDA, basi ni kwamba wategemee IEBC. Kwa hivyo sasa anazungumza kama sauti ya mwaniaji wa kiti cha ugavana na vile vile mbunge wa Malindi, ya kwamba waende na wafuate yale mambo ambayo na matako ambayo wanachama wanayataka, na ni kufuata IEBC. Kwa hivyo hiyo ndio ombi na vile vile ni wazo ambalo na maoni ambayo ameyatoa Bi Aisha Juma. Kingi yahimiza vijana warudi vijijini kushiriki kilimo na biashara. Gavana wa Kilifi Amason Kingi amehimiza vijana warudi vijijini kushiriki kilimo na biashara. Kwa hivyo vijana wahimizwa waweze kurudi vijijini wajihusishe na masuala ya kilimo. Na wengi wa vijana humu nchini wametelekeza masuala haya ya kilimo kwa kudai na kuhoji ya kwamba masuala ya kilimo ni mambo ya wazee. Lakini tulikuwa na mmoja wa wale ambao wanafuatilia masuala haya ya kilimo, na akasema ya kwamba na kuhakikishia vijana wa Kenya endapo watakumbatia kilimo, kilimo bora, basi watakuwa ni wenye kuweza kunufaika kwa kujiendeleza katika miradi tofauti ya kujenga taifa hili na vile vile kujijenga hao wenyewe. Jambo ambalo pia tunaona gavana wa Kilifi Bwana Amason Kingi amewataka vijana ambao hawana ajira na wanazitaka kuchuma riziki mjini warudi vijijini kuanzisha kilimo biashara. Kwa hivyo jambo ambalo hili gavana huyu analipigia upato ni kwamba vijana wengi wako mjini lakini hawana ajira na wanahangaika na maisha. Kwa hivyo amewaomba na vile vile kuwataka vijana wale warudi mashambani, warudi vijijini ili waweze kuanzisha kilimo na biashara. Akiongea kwenye uzinduzi wa kituo maalum cha ukulima katika taasisi ya mafunzo ya ukulima eneo la Mtwapa, Bwana Kingi alisema kilimo na biashara ni njia bora kwa vijana wa humu nchini kujitafutia riziki badala ya kusalia mjini bila ajira, kushikwa na msongo wa mawazo na kuanza kutumia dawa za kulevya. Kwa hivyo hiyo ndio sauti ya gavana wa Kilifi Amason Kingi kwa vijana wengi ambao wamekosa ajira lakini bado wamesalia kuhangaika mijini. Kwa hivyo amewashauri na kuwataka waweze kurudi vijijini waweze kuanzisha kilimo biashara, jambo ambalo litaweza kuwanufaisha katika kujiendeleza na maisha yao ya kila siku. Na pamoja kusaka ugavana, taarifa ambayo tuliweza kuizungumzia pale jana kuhusiana na mgombea mwenza wa mfanyabiashara na mwaniaji wa kiti cha ugavana Bwana Suleiman Shabali, basi siku iliweza kufika, masaa yaliweza kufika na vile vile sekunde zikatarajaji, na akaweza kumteua rasmi dadake marehemu Karisa Maitha kama mgombea mwenza wake kwenye kinyang'anyiro hiki cha kiti cha ugavana wa kaunti hii ya Mombasa. Kwa hivyo sasa mgombeaji ugavana kaunti ya Mombasa Bwana Suleiman Shabal alimtangaza rasmi mgombea mwenza wake jana Bi Selina Maitha, ambaye Bi Maitha ni dadake aliyekuwa waziri
na marehemu Karisa Maitha na vile vile mbunge wa Kisauni. Kwa hivyo sasa ni rasmi ya kwamba Bi Selina Maitha ndiye mgombea mwenza wa Bwana Suleiman Shabal katika kinyang'anyiro cha ugavana wa kaunti hii ya Mombasa. Koti ya giza kontena 82 za majani chai zilizozuiliwa kurudishwa kampunini. Kwa hivyo sasa koti imeweza kuagiza kontena zile 82 za majani chai zilizokuwa zimezuiliwa hapo awali basi zirudishwe kwenye kampuni. Na serikali imepata pigo baada ya mahakama ya Mombasa kuagiza kuwa kontena 82 za majani chai zilizokuwa zimezuiliwa zirudishwe kwa kampuni inayomiliki mizigo hiyo. Jaji John Mativo alitupa nje uamuzi wa mamlaka ya ukusanyaji ushuru nchini KRA kuzuia mizigo hiyo pamoja na ombi la mwanasheria mkuu. Kwa hivyo sasa KRA imepata pigo baada ya mahakama hiyo ya Mombasa ikiongozwa na jaji John Mativo alipoamuru ya kwamba zile tani 82 zilizokuwa zimezuiliwa za majani chai basi ziweze kurudishwa kwenye kampuni na sio kuendelea kuzuiliwa na KRA kama ilivyokuwa imehoji hapo awali. Kwa hivyo hayo ni masuala haya ya biashara za hapa nchini hususan kaunti hii ya Mombasa. Tukimalizia kwa haraka haraka ni kwamba ufahamu wa Kiingereza si mizani ya kupima werevu wa mtu. Ufahamu wa Kiingereza si mizani ya kupima werevu wa mtu. Wanasema kwamba unaweza kuwa unafahamu Kiingereza lakini huna mawazo yanayoweza kuwasaidia wengine katika maendeleo ya taifa. Kwa hivyo kufahamu tu Kiingereza haiwezi kusaidia werevu wa mtu. Tusije tukasahau ya kwamba mnamo Julai 5 mwaka wa 2018 ndege ya Cessna C-208 shirika la FlySax lilianguka katika msitu wa Abadea kaunti ya Nyandarua. Jumla ya watu 10 walifariki katika ajali hiyo mbaya zaidi kuwahi kushuhudiwa hapa nchini. Walikuwa marubani wawili na abiria wanane waliokuwa wakisafiri kutoka Kitale kuelekea jijini Nairobi. Ajali hiyo ilisababishwa na hitilafu zilizosababishwa na hali mbovu ya hewa kulingana na uchunguzi ulioendeshwa na mamlaka ya kusimamia uchunguzi wa anga KCAA. Kama kawaida yake, Rais Uhuru Kenyatta aliahidi kuwa serikali yake ingeliwalipa fidia familia ambazo wapendwa wao waliweza kufariki kutokana na ajali hiyo. Lakini miaka 4 baadaye serikali haijatimiza ahadi hiyo. Wizara ya Uchukuzi ya James Masharia hajatoa taarifa yoyote kuhusu swala hilo vile vile. Nduru ziliambia Safu hii kwamba juhudi za familia hizo kufuatilia fidia yao kutoka kwa afisi za serikali hazijazaa matunda hadi kufikia sasa. Rais Uhuru Kenyatta asije akasahau kuwa serikali yake haijatimiza ahadi yake na familia za waliofariki katika ajali hiyo ya ndege zingali zinasubiri fidia hiyo. Kwa hivyo mnamo Julai 5 mwaka wa 2018 kuna ajali iliyoweza kutokea ambayo inasemekana kuwa ajali mbaya zaidi kuweza kushuhudiwa hapa nchini. Na katika ajali ile basi wako wale ambao waliweza kufariki kutokana na ajali hiyo. Lakini kiongozi wa taifa Rais Uhuru Muigai Kenyatta akaweza kuahidi familia za wale walioweza kuondokewa na wapendwa wao kutokana na ajali hiyo ya kwamba wangepata fidia za kupoteza wapendwa wao. Lakini miaka 4 hadi sasa bado fidia hizo hazijaweza kupewa wale waathiriwa, yani wale walioweza kupotezwa wapenda wao kutokana na ajali hiyo. Ndio tunamkumbusha tu kiongozi wa taifa ya kwamba ana jukumu ya kwamba hadi sasa licha ile ahadi aliyoweza kuitoa mwaka wa 2018 hadi sasa familia bado zinahangaika kufuatilia fidia zao, lakini hazijaweza kupata fidia ile hadi kufikia sasa. Kwa hivyo kulingana na familia kama alivyoahidi kiongozi wa taifa kwamba wangeweza kufidiwa basi walifaa kufidiwa kama ahadi aliyoweza kuitoa. Lakini hadi sasa na vile vile waziri huyu wa uchukuzi Bwana James Masharia pia hajaweza kufuatilia na hajaweza kuzungumzia jambo lolote kuhusiana na kuwafidia wale walioweza kuwapoteza wapendwa wao kwenye ajali ile ya ndege iliyotokea mnamo mwaka wa 2018. Kwa hivyo kiongozi wa taifa wakati anapokamilisha hatamu yake ya pili na ya mwisho
uongozini ajue ya kwamba ahadi alizozitoa kwa wananchi, moja ikiwa ya kuwapatia fidia wale walioweza kupoteza wapendwa wao, basi hadi sasa hawajaweza kufidiwa. Kwa hivyo wakati anapokamilisha hatamu yake uongozini ajue ya kwamba ana ahadi na ana madeni ambayo anafaa kuyatimizia wananchi kabla aweze kutamatisha hatamu yake ya pili na ya mwisho kwenye uongozi kama kiongozi wa taifa hili la Kenya. Kwa wale wapenzi wa spoti ni kwamba ni sala vas man mane tena, ni swala vas mane tena, macho yote kwa washambulizi matata mechi za kufuzu kwa kombe la dunia. Macho yote kwa washambulizi matata mechi za kufuzu kwa kombe la dunia ambalo linafanyika kule taifa la Qatar. Kisasi, sala vasmane tena mechi za kombe la dunia. Kwa hivyo macho yote yako katika wanne hawa, na ni kwamba itakuwa ni mbivu na mbichi kama tu finali za KFA mwezi Februari, kwani ni mmoja pekee atakayefuzu kuwakilisha Afrika. Kwa hivyo ni mmoja tu pekee atakayeweza kufuzu. Kwa hivyo ni kinyang'anyiro hiki ambacho kitashuhudiwa cha ni nani atakayefuzu kuwakilisha Afrika kwenye kombe la dunia lililoandaliwa kule jijini Qatar. Riadha za walemavu za Dubai Grand Prix, riadha za walemavu za Dubai Grand Prix, hatimaye wa Kenya wapiga teke nuksi ya kufagia medali mashindano ya kifika tamati. Na vile vile Portugal na Turkey kumenyana tiketi ya Qatar mwaka wa 2022. Kwa wale wapenzi wa spoti, kwa taarifa hizi na nyingi nyinginezo za spoti, basi jinyakulie gazeti lako la Taifa Leo ukurasa wa 15 hadi 20 wa gazeti hili la Taifa Leo. Mpenzi mtazamaji, sina budi mimi ila kukamilishia hapo kwenye uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Natoa shukrani zangu za dhati kwa kuwa nami tangu nilipoanza uchambuzi huu hadi sasa ninapotamatisha asubuhi ya leo. Natoa shukrani zangu za dhati pia vile vile kwa mpiga picha na mwelekezi wa kipindi Bwana Shemshi Undu kwa kufanikisha kipindi hiki asubuhi ya leo. Sitasahau pia kutoa shukrani zangu za dhati kwa mkurugenzi mkuu wa runinga hii ya Tawala Bwana Daniel Indatula Kilibwa kwa kutupatia fursa hii kuweza kuangazia mawili matatu yaliyojiri kwenye magazeti asubuhi ya leo, na vile vile pia kuangazia ni yapi ambayo yanaendelea katika taifa hili la Kenya, hasa msimu huu wa siasa ukiwa umepamba moto kote nchini. Nimekuwa wako Salma binti Athmani, sina la ziada, tupatane siku ya Jumatatu. Endelea kutazama runinga ya Tawala na kutakia weekend njema.